Niko hapa naitwa Deotila, ni CEO wa Positive underscore Mind Only, lakini director. Nina habari njema kwako wewe binti, kwako wewe mwanamke ambaye unafanya kazi, haufanyi kazi, uko mama wa nyumbani, au mtu ambaye unatamani kufanya biashara, unatamani kufanikiwa, lakini hujui unaanzaje. Leo na habari njema sana kwa ajili yako mwanamke wa Kitanzania. Tumeandaa mkutano mkubwa sana wanawake. Ni tarehe 2 ya mwezi wa 10, tunafanya Double View Hotel. Yaani usikose kuanzia saa 6. Kuna watu ambao wamefanikiwa sana kwenye biashara watakuwa pale. Kuna daktari pia atakuwa pale kwa ajili ya kusaidiana na wewe kwa ajili ya afya yako ya akili. Na namna gani unaweza kutoka kwenye mawazo ambayo ni negative na kuja kwenye mawazo ambayo yatakusaidia kufanikiwa kwenye kibiashara. So karibu sana. Ukiwa unahitaji kujiandikisha, namba inapita hapo chini. Hebu njoo WhatsApp call kwa ajili ya kujiandikisha. Ni shilingi 10,000 tu. Lakini nikuambie, ukiingia hautatoka kama ulivyoingia. Ni kitu cha tofauti sana, usikose.